Tuwakaribishe nyote kwa wingi wenu kwa kufika hapa makao makuu ya klabu ya Yanga Jangwani jijini Dar es Salaam. Chukua fursa hii pia kuwatambulisha wenzangu ambao niko nao hapa meza kuu. Ya kwangu ninaye mwanasheria wa klabu yetu ya Africans, kaka yangu Simon Bakti, na kushoto tunaye wakili Hidas ambaye yeye anatoka kwenye jopo la wanasheria wa klabu yetu. Lakini wakipekee kabisa nitambue uwepo wa wazee wa klabu yetu ya Africans ambao nimewaona watu hapa. Nitambue pia uwepo wa wanachama na mashabiki mbalimbali wa Africans ambao pia wamekuja hapa makao makuu ya klabu kuweza kusikiliza nini ambacho mwenyeji wao umewaitia siku ya leo. Kwa kufungua mkutano wetu, nichukue fursa hii sasa kumkaribisha mkurugenzi wetu wa sheria Simon Patrick aweze kuzungumza. Baada ya Simon Patrick kuzungumza, tutakuja kuambiana utaratibu unao. Simon Patrick, karibu. Sana ndugu zangu waandishi wa habari, kwanza nitaanza kwa kuomba radhi kwa sababu wenu mlikuwa mkipigia simu. Hao ni bwana Juma Ali ambaye alikuwa ndio mlalamikaji namba moja, na mtu wa pili alikuwa anaitwa bwana Jofre Waipoko kama mlalamikaji namba mbili. Watu hawa wawili walifungua kesi dhidi ya baraza la wadhamini wa klabu ya Yanga kama mlalamikiwa namba moja, dhidi ya mama Fatma Abeid Amani Karume kama mlalamikiwa namba mbili, dhidi ya bwana Abeid Mohamed Abeid kama mlalamikiwa namba tatu, na dhidi ya Mr. mzee wetu Jabel Matundu kama mlalamikiwa namba nne. Kwenye kesi hiyo walikuwa wameandika mambo mengi sana, lakini tuweza kusummarize kwa ajili ya kwa wiki. Kuna msingi wa madai yao tumeweza kuyakategorize katika mambo makubwa matatu. Cha kwanza, madai yao ya msingi mbele ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu walikuwa wakidai kwamba hawalitambui baraza la wadhamini la klabu ya Yanga, wakidai baraza hilo limeingia kwenye uongozi kwa mujibu wa katiba ya mwaka 2020. Katiba ambayo wao wanadai haijasajiliwa kwa msajili wa RIFA. Lalamiko lao kubwa la msingi lilikuwa ni la kazi Kisutu kuomba kuperuzi au kufanya upekuzi wa file la mahakama kujua kitu gani kiliendelea, kwa sababu sisi kama klabu hatukuwa tumeshirikishwa kwenye kesi hiyo. Baada ya kuwa tumepewa file la mahakama na kulipitia lote kwa undani na jopo zima la mawakili, sisi kama klabu tuliweza kugundua mambo yafuatayo. Cha kwanza, tuliweza kugundua kwamba kesi hii iliendeshwa kwa upande mmoja, kwa hawa watu kugawana majukumu kwa upande wa mlalamikaji na mlalamikiwa. Yaani kwa maana Juma Ali na Jofre Maipoko walikaa katika upande wa mlalamikaji, na huyu bwana Abeid Mohamed Abeid alikaa kwa upande wa mlalamikiwa, huku akiwakilisha walalamikiwa wote watatu ambao ni mataja Jabir Katuni, mama Fatma Karume na klabu ya Yanga nzima mbele ya mahakama hiyo. Jambo la pili ambalo tuligundua, klabu iligundua kwamba bwana Juma Al Abeid aligushi sahihi ya klabu kwa kujifanya mwenyekiti wa baraza la madhamini wa klabu, aligushi sahihi ya mama Fatma Abeid Karume akijidai mwakilishi wa mama Fatma Karume, huku mama Fatma Karume alivyotembelea, aligushi sahihi ya mzee Jabir Katundu ambaye alilazimishwa kuingia kwenye hili shauri. Yeye japo akulizia na aliandikia barua mahakama, lakini wao walimlazimisha kugushi sahihi yake na kuweza kumwakilisha. Na sahihi hizo ambazo ziligushiwa kwa kupitishwa habari, naweza nikaziangalia. Hii ni sahihi namba moja ambayo ni ya mwenyekiti wa baraza la wadhamini ambao kwa sasa hivi ni ndugu yetu mzee Kuchika. Hii sahihi namba mbili ndio iliyogushiwa ya mama Fatma Karume, ikionekana mama Fatma Karume kasaini kumpa mandate huyu mtu au
awakilishe. Ya tatu ni sahihi ya mzee Jabir Katundu ambayo inaonekana alisaini nyaraka hii kuweza kumpa mandate bwana Abedi amwakilishe. Huku kweli ni kwamba hata mzee wetu mzee Katundu yeye hakuwa ameridhia yeye kujumlishwa kwenye mwenendo wa KEPS, na alikuwa tayari ameshaandikia Kisutu barua kwamba yeye hausiki na sahihi yake original pia. Hivyo basi, ndugu zangu waandishi wa habari, kitu cha nne ambacho klabu iligundua kwamba huyu ndugu Juma Ali na huyu Geoffrey Maipopo sio wanachama wa klabu ya Yanga, na huyu bwana Abed Mohamed Abeid sio mwanachama wa klabu ya Yanga na hajawahi kuwa mwenyekiti wa baraza la wadhamini wa klabu ya Yanga. Hivyo basi hawakuwa na uhalali wowote wa kisheria kuweza kusimama na kujadili au kuendesha mashtaka yanayohusu masuala ya kikatiba ya klabu ya Yanga, kwa sababu hawakuwa na mamlaka ya kisheria, kwa kitaalam tunaita locus standi. Hawakuwa na nguvu ya kisheria kusimama kupeleka malalamiko yanayohusu masuala ya katiba ya Yanga. Na swala la mwisho ambalo tuligundua sisi kama klabu iligundua kwamba kuna watu au kuna kundi la watu linaowatumia kuvuruga amani, na tayari klabu kushirikiana na vyombo vya usalama tumeanza kufanyia uchunguzi hawa watu ambao wako nyuma yao watu, na wakishabainika basi wote watapelekwa mbele ya mkutano mkuu kama ni wanachama, na mkutano mkuu utachukua hatua. Baada ya hapo sasa, ndugu waandishi wa habari, nini sisi kama klabu ya Yanga tulikifanya baada ya kuwa tumegundua haya? Kwa sababu sasa masuala ya kesi ni mchakato wa kimahakama, idara ya sheria ikishirikiana na jopo la wanasheria wake wote tuliweza kufanya patayo na tunapanga kufanya patayo. Cha kwanza, jopo la wanasheria wa klabu ya Yanga wameshapeleka maombi mahakamani kuomba kuongezewa muda wa kuomba kufanya mapitio ya kesi. Kama mnakumbuka, hii kesi iliamuliwa mwaka 2013. Sisi kama klabu hatukuwa tunajua kinachoendelea, na muda wa kukata rufaa au kuomba mapitio umeshapita. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho jopo la wanasheria wa Yanga tumefanya ni kuomba kupeleka maombi ya kuomba kuongezewa muda wa kufanya mapitio, na maombi hayo yashapelekwa mbele ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, na muda wote kuanzia kesho tutaitwa kusikiliza, na tuna imani mahakama itatendea haki, itatuongezea muda kwa sababu hatukuwa tumeshirikishwa. Jambo la pili ambalo tutafanya baada ya kuwa tumeongezewa muda, klabu itapeleka maombi ya kufanya mapitio upya ya hiyo kesi, kwa sababu kama nilivyokuambia hapo awali, sisi kama klabu hatukuwa tumeshiriki.